Hello guys, welcome to this channel. Today we're gonna be doing a challenge. Can you see that? So it's called hide and shuffle game. So we're gonna be we have to match everything that is in the box and up here. It has to match. And guess what guys, there's a good news about it. So somebody who gets it right, you know what they get? You're gonna be getting your $20. Guys, $20. Okay? So are you ready? So we're gonna start now. Yeah, we hope success to everybody. Oh, I'm gonna start. Okay. Whew. I don't know why, but I don't feel like changing anything. I feel like... Then pass. I feel like they are good. Pass. Mbona sheria alitake it right the first time? Hapana. Alibadilisha mwisho. Ah, game uko unanionyesha. Game, unataka game yako cheze yapi? Haya, twende tukae. Sawa. Hatuwezi, hatuwezi. Sawa. Mbili ziko right, mbili ziko right. Lazima useme. Mbili ziko right. Lazima useme. Na hata kisema. Eh, mbili ziko right. Sisi zapa skoro. Ah, wewe situlie chance yako. Mimi kwa niwezi yeye. Sawa, one. Tuta kuja weke vyako. Ya. Kama simu. Na wa check it tena. Twende tukiendanga, twende tukiendanga. Hapana, flow ni mara moja ndo natoko naenda. Rukisha baby. Ah, ni sawa, acha change venye nasikia. Sema ngapi maliza atoko. Eh, si ndio hiyo sasa. Labda maji ngapi bwana. Hakuna yenye iko right. Ah ah. Acha kwambia enda. Sawa. Flow. Sawa, sawa. Hakuna yenye iko right. Hakuna iko right. Change kila kitu. Nani ako right? Hakuna na moja. Moja ndio iko right. Yeah, hakuna yeye iko right. Alikusa kana. Ukisema vile, utakoncentrate na kupata hiyo moja right alafu unapoteza time. Game inakuanga bubu. Wewe ndio unasema gani wrong gani right na story. Yeah, she has got two rights. Mini kona catch me. Two rights. Yeah, Jerry, pick up your money. Yeah. Yeah, we should. Guys, I'm I'm going to go to the game. Moje ko sawa. Moje ko
Umemaliza? Unasikia tone yangu ndio na nani wako? Wewe ushamaliza pita ukiendanga sasa. Hakuna tena iko sawa. Nimepata, sijapata. Nimemaliza. Nimepata.